Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani. Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndio Madam Jessica Msamba Tavango. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na watazamaji wetu, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Madam Jessica na ujasiriamali. Tupo tunaenda kuwatembelea wajasiriamali wadogo wadogo, lakini washukuru sana kwa ajili ya message zenu ambazo mnaendelea kutuma na maswali mnaendelea kuuliza. Kwa wakati tofauti tutaenda kwa tunajibu kadri tunavyopata muda. Lakini msisahau kusubscribe Madam Jessica YouTube channel, lakini pia msisahau kunipigia simu wakati mwingine kutuma message pale mnapokuwa na maswali. Asanteni sana, na leo niko na mjasiriamali mwingine, kaka yangu tokea Bukoba. Kaka, habari za leo? Nzuri tu. Nimefurahi sana kukuona. Asante sana. Karibu sana. Asante. Mimi naitwa Madam Jessica. Niko kwenye kipindi cha ujasiriamali Channel 10. Sawa sawa. Nakuona kaka yangu uko vizuri. Na mimi naitwa Hamidu Kasim. Aha. Natokea Bukoba mjini. Aha. Ofisi yangu iko stendi kuu. Aha. Ndio ndio. Asante sana. Nashukuru sana kaka Simu. Umekuona una vitu vizuri. Moja ya vitu ambavyo huwa anafundisha kwenye ujasiriamali katika kipindi changu cha Channel 10. Sawa sawa. Nimeona una vitu ambavyo yale ambayo huwa anayaongea na yakuta hapa yapo. Sawa sawa. Sasa ni vizuri sana, unajua wewe unapofanikiwa ni vizuri kumfundisha na mtu mwingine kufanikiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo tutakuuliza maswali na wewe utatujibu ili na watu wengine wajue mwenzetu kaanza vipi. Maana ninapokuona namna ambavyo umeweka bidhaa zako, hapa naona kuna senene. Hapa kuna kamwani. Inaitwa nini? Kamwani. Kamwani. Wow. Hapa na marage meupe ambayo hayana gesi. Marage meupe ambayo hayana gesi. Hata mtu mgonjwa wa vidonda vya tumbo anakula. Okay. Hiyo inaitwa batenda. Alafu hii inaitwa tema. Inaitwa? Kwa lugha yetu. Inaitwa? Tema kibira. Hii inaitwa batendor wacho. Lakini watu wengi mazoea marage meupe tu, lakini haya yana sample. Lakini yote hayana gesi. Hayana gesi. Kwa mtu yote mwenye matatizo ya kujaa gesi tumbo anakula. Anakula. Asante sana. Mimi ulichonifurahisha kaka ni namna ambavyo umeleta vitu vyako vya asili sokoni. Na kwenye ujasiriamali tunajifunza, unapoongea ujasiriamali unaongea mambo makubwa mawili. Sawa sawa. Unaongea ubunifu, unaongea uboreshaji. Sawa sawa. Kwa hiyo ulichokifanya wewe sasa hapa umebolesha kutoka kwenye vile vitu vya asili, umeviweka vizuri. Kwa mfano, kiangalia hii ni senene. Ya kawaida ukienda kule Bukoba senene kila mtu anaweza kuokota akaikanga anapojua. Lakini wewe jinsi ulivyoifanyia namna hii ulivyoipaki, umeweka na label yako vizuri. Yaani mtu yoyote, hata mzungu leo akija hapa ana test anakula, anajisikia raha tu. Kwa hiyo kitu kikubwa ulichofanya kaka hapa ni ujasiriamali, umefanya ubunifu na umebolesha kutoka kula senene Bukoba kwa kawaida, umekweka kisasa zaidi. Ndio. Na kwenye ujasiriamali tunasema hivi, watu duniani hawafanyi mambo mapya sana. Wanafanya yale yale ila wanayabolesha. Kwa hiyo kimoja. Sasa mimi nataka uniulize, nikuulize swali moja kaka. Sawa sawa. Wewe hizi biashara ulianzaje? Mimi hii biashara nimeanza kidogo kidogo. Aha. Nimeanza na kaanga. Tulianza kwanza tunabanika kwanza mwanzoni. Ndio. Baadaye kwa sababu hizi za kubanika ni za asili. Senene hizo. Ambazo naita senene dume. Senene dume kwa sababu zinabanikwa. Sasa hii ilianza ikibanikwa. Aha. Yaani senene yote ilivyokuwa naanza mwanzoni. Tulikuwa tukaanga. Aha. Unaichemsha, unaweka chumvi. Unachemsha hiyo mwanzo kabisa. Alafu unaikausha. Unaikausha kwa moto. Kwa moto. Alafu miaka ya nyuma ilikuwa ikaushwa kwenye njia ya moshi mkubwa, lakini sasa tumebadilika. Tunakausha kwa njia ya oven. Mmefanya uboreshaji. Yaani kitu ulichofanya hapo kutoka kwenye moshi. Sasa mmefanya uboreshaji. Kwa hiyo mnaweka kwenye oven. Njia ya oven. Kwa sababu zamani ulikuwa ukishachemsha. Unaiweka kwenye dari. Aha. Inakuwa taratibu, lakini sio nyingi na zenyewe. Inakuwa sio chache. Zikuwa ilikuwa chache. Lakini saa hizi tunachemsha. Hata zingekuwa gunia kama 30 hata 50. Zinakauka kwa masaa matatu. Ushamaliza, ushatoa, ushaka pembeni, ushakuwa senene. Ndio. Kwa hiyo tukatoka hapo hizi senene za ukaanga za mafuta hizi. Watu wakawa wanalalamika, sio mafuta, sio nini nini. Sio mfano kama sisi ambao tumeshajua. Tukaangi na mafuta ambayo yana cholesterol.
Aha, kwa hiyo amtumii mafuta yenye koresto. Eh. Makala yenye koresto yanaganda. Yanaganda. Kwa sababu sasa ukimkaanga muda fulani anabadilika hata ladha. Aha. Lakini mimi kwa kwangu ukimla leo hata mimi sitabadiliki. Habadiliki ladha. Habadiliki ladha. Sasa okay. Mtu mwingine anakaanga tenene kwa mafuta yote yale. Baadaye yanaganda. Aha. Yale akiganda ya taraza nyingine tofauti na seleni. Kwa hiyo moja ya kuboresha bidhaa yako uliyofanya ni kutumia mafuta sahihi ambayo hayana koresto. Na faida kubwa ni kwamba yale yasiyo na koresto kwanza hayataleta mgando mgando. Hivyo kuendelea kuweka mvuto mzuri. Lakini pia hayabadiliki. Hayabadilishi ladha. Okay. Okay. Sasa hapa nimeletea matunda ndugu zetu wa huko. Haya matunda huwa ni hadimu sana. Aha. Haya matunda. Ah. Kwetu waleta mashasha. Ma? Mashasha. Mashasha. Huku nimesikia kwenye lugha ya Kiswahili wengine wanasema matungu, sijui nini. Ehe. Lakini ili tunda lina sukari, lina chumvi na limau. Ndani yake. Lina iliki. Aha. Eh. Na ni tunda la kienyeji au lina nini? Lakini la kutoka polini, ili mtoka polini moja kwa moja. Unachuma polini. Eh. Aha. Kwa sababu zamani. Okay, hilo sawa na haya. Na he. Hii inaitwa misasati. Misasati. Hii misasati nayo ni ya polini. Ya polini. Aha. Sasa haya hayalimu hii. Hayalimu. Aha. Lakini dawa kubwa. Ni dawa. Dawa sana. Haya. Yatibu kongosho. Hata mtu wa sukari. Ndio maana wazee wa zamani walipokuwa mtu anaenda kuchinja kuni au kuchinja kata nyasi. Watu walikuwa wanakula matunda kama haya nini na nini. Magonjwa haya hayakuwepo. Okay, sababu kuna magonjwa yanokuja kwa sababu tunakula vitu vya artificial. Artificial vingi sana. Okay, sasa unachojaribu kuniambia hapa ni hiki hapa kwamba kumbe biashara sio tu kile kitu ambacho wewe unakiona kiko dukani. Lakini wewe umejaribu kuangalia ili tunda na faida zake. Kwa hiyo umeamua kuleta kuliuza. Kwanza linakuingizia kipato. Lakini unawasaidia pia watu wengine ambao wanahitaji vile viinilishe vilivyomo katika hili tunda. Sawa sawa. Sasa kuna watu wengine wanasema hawana kazi za kufanya. Anataka kutafuta biashara, anasema hana biashara ya kufanya. Lakini wewe hili ni tunda la asili. La asili. Umelichuma polini. Polini. Na leo umelileta sehemu ambayo ni sehemu ambayo unauza hata mataifa yote yananunua. Lakini huu ni msasati. Huu unatoka Singida, si ndio? Lakini mimi pia kwetu nakotokea haya matunda yapo ni ya polini. Sawa sawa. Lakini watu hawaoni hii misasati kama ni fursa ya biashara. Ndio ndio. Lakini kwa wewe kwa sababu ni mjasiriamali, umejua kwamba msasati ni fursa ya nini? Ya biashara. Umeweka vizuri, baada ya kuweka kwenye ungo na nini umeuosha vizuri, umeupanga, umeufunga namna hii. Lakini nategemea siku nyingine unaweza kuweka tena kwenye kifungashio kizuri zaidi. Hata ukaweza kuuza sehemu ya nje. Sasa mimi kuna swali lingine. Sawa sawa. Mtaji wewe ulipata wapi? Kwa mfano mtaji wa basenene tuseme. Mtaji wa senene. Mtaji wa senene ulipata. Mimi mwanzoni nilianza Pride. Ulianza? Pride. Pride. Pride ndio niliwezesha. Ulikopa shilingi ngapi? Nilianza na shilingi 50,000 mwanzoni, nikaenda mpaka milioni 2. 50,000. Nilianza na 50,000. Nikawa napanda kutokana na pesa yangu hiyo. Ehe, na namna unavorudisha. Nikaenda mpaka milioni 2. Nikaenda mpaka milioni 5. Aha. Sasa nimeacha kukopa. Umeacha kwa sababu umejitosheleza. Nimejitosheleza. Ah, hata simu bwana unafurahisha sana. Sasa hebu fikiria. Kasimu ameanza na mtaji kukopeshwa Pride 50,000. Yaani 50,000 mtu mwingine yoyote unaweza hata ukawa nao mwenyewe. Lakini alianza na mtaji wa 50,000. Leo akafika mpaka milioni 5 na amefika mahali sasa Kasimu hahitaji kukopa tena. Yeye mwenyewe biashara yake inamwezesha, inazunguka, inazalisha faida na inazalisha, anatumia yeye mwenyewe kwa mahitaji yake na biashara yake bado inaendelea. Na leo Kasimu anafanya biashara, anahudhuria. Hebu niambie maonyesho mbalimbali ambayo umewahi kuhudhuria labda. Mimi nimehudhuria maonyesho ya 88 Mbeya. 88 Mbeya. Uwanja wa 88. Kutoka Bukoba. Kutoka Bukoba. Aha. Mwanza. Aha. Maonyesho ya yani yanaitwaje yani? East Africa. Yeah, East Africa Mwanza. Nimehudhuria. Aha. Nimeenda Geita. Kuna maonyesho fulani yalikuwa yanaliwa na mkoa wa Geita nikaenda. Aha, unahudhuria. Aha. Nikaenda Dodoma. Aha. Na 88. Umehudhuria. Na unapeleka vitu hivi? Hivi hivi. Hiki kinaitwa nini? Amashasha, lakini kwa Kiswahili wanaita matungu, amashasha. Kama shasha. Anga magori. Aha. Na unapeleka maharage ya asili. Ya asili.
Aha, na unapeleka? Hii batenda, hii Temeki bila. Aha. Hiyo kamwani. Hii nini? Kamwani, kahawa. Kamwani, kahawa hiyo. Na hiyo imetengenezwa kienyeji. Sasa hii, inaitwa Entareye Irungu. Nini? Entareye Irungu. Aha. Yani simba wanyika. Aha. Sasa huyu, anatibu magonjwa zaidi ya 45. Ni dawa ya asili manake. Au tiba mbada na trade. Aha. Sasa hapa, mhm, ina huu unaitwa mshana. Nini? Mshana. Mshana. Yaani kwa tukia mtu anaujua huu. Aha. Kwa sababu ukichukua mimba mwanamke lazima ataunywa. Aha. Sasa hii inaitwa mashumi. Aha. Watoto wadogo, sijui nini wanakunywa gani. Watoto wadogo. Ili wasizulike na malaria, ile ndoto za ajabu ajabu. Aha. Hiyo hapo. Na hii hivi ulisema inaitwa kamwani, kahawa kama hiyo. Kahawa kama hiyo. Sasa. Safi sana. Sasa hebu watu wengine watazamaji wangu, hebu tujaribu kujifunza. Huyu hajaja na nguo yoyote toka China, hajaja na kifaa chochote cha viwandani, hajaja, yeye amekuja na vitu vya asili. Senene, hivi kuna mahali wanafuga senene? Senene zinafugwa? Zinafugwa. Senene zinapatikana wapi? Senene zinatoka kwa Mungu. Zinatoka tu kwa Mungu. Yaani kwa sababu hata wazungu washaitafuta nimekosa. Hazina kichuguu. Zinatoka kwenye kichuguu. Hazina kichuguu. Sasa okay. Haya. Kuna mmoja nani profesa mmoja alishakuja kwangu akachukua seheni wa bichi. Yeah. Akawapeleka kwenye maabara. Alishindwa anatokea wapi? Sasa hebu ndugu watazamaji tujifunze kwa huyu kaka. Hebu angalia jinsi alivyokuwa mbunifu. Hapa na dagaa. Aha. Na dagaa, mambo ya Bukoba. Unaona eh? Na dagaa. Hawa nao sijui tunaweza tukasema wanatoka kwa Mungu. Mnawafuka kwenye makwao? Au ni waziwani? Hawa nao wamewachukua ziwani. Haya, senene nao hawa wanatoka kwa Mungu. Anasema nao wanatoka kwa Mungu. Ni wadudu ambao huwa wanakuja wanatua. Watu asubuhi ni juhudi zako tu kuamka kufanya nini? Kuwazoa, kuwachemsha kama anavyosema. Ukitaka kuchemsha upate dume au jike, utumie mafuta vizuri, lakini hebu fikiria alipofanya packaging vizuri. Hapa hajatumia mtaji wowote kwa sababu ametumia tu fursa ya mazingira yaliyopo. Ametumia maharage ya asili kabisa. Pata akija atataka kuyapata kwa sababu sio rahisi kuyapata sehemu nyingine yote kuliko yeye anapopata. Kuna matunda nayo ni ya asili. Amechuma tu polini. Haya, kuna hii dawa ya asili. Yaani ujasiriamali ni ubunifu. Ujasiriamali, ukiona mtu anasema fedha ni shida, tatizo sio fedha, ni wewe kufikiria. Hebu fikiria leo amechukua misasati. Ameifunga, anaiuza. Na amekwambia maonyesho mbalimbali anayokwenda ya kimataifa, anapeleka vitu vyake hivi vya asili. Hivi inakuwaje ndugu mtazamaji, wewe mahali ulipo unasema kwamba hauna kazi ya kufanya au huoni kitu cha kuuza? Hebu fikiria wenzio wanafikiria vitu vya asili, matunda ya polini wanayafunga vizuri kwa ajili ya kuuza. Lakini kaka amenifurahisha sana, mtaji wa 50,000 leo amefikisha milioni 5 na hataki tena kukopa kwa sababu fedha anayopata inamtosheleza kabisa kuendesha biashara yake, kulisha familia yake, kusomesha na kusaidia hata ndugu zake. Hebu fikirie. Lakini wapo watu wengi wanatoa visingizio, hakuna kazi ya kufanya, serikali ituwezeshe, serikali ifanye hiki. Huyu hajasubiria serikali ifanye chochote, ametumia akili yake, ameangalia fursa ambazo Mungu ametoa. Kama ambavyo huwa anawaambia siku zote, Mungu huwa anajitahidi kutoa fursa, anakupa muda, anakupa afya. Lakini kumbe kuna fursa zingine ambazo Mungu ametoa, kama hivi vyanzo vya biashara ambavyo ni senene. Kuna dagaa zile ambazo zinavuliwa, kuna matunda ya polini. Watu ameanza biashara na mpaka leo kaka anaweza kuwa maarufu. Amepata umaarufu kwa sababu ya biashara ambayo ameibuni yeye. Na ukimwangalia yuko serious na biashara yake. Hana utani, anaweza kukuelezea biashara mpaka unafurahia. Anaielezea vizuri. Kwa hiyo kwa nini mtu mwingine ubaki unalalamika kwamba hauna mtaji, hauna kazi ya kufanya? Hebu kaangalie kitu kingine ambacho unaweza kufanya. Huu ni mfano tu kaka katuonyesha. Hebu na wewe kaangalia mazingira kwenu, ni vitu gani unaweza kuvipata ukavifanyia biashara halafu vikakukwamua kutoka kwenye hali ya umaskini na ukaingia kwenye hali ya utajiri. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuwa nikifundisha vyanzo vya mitaji, tumeona kwa dada Fry yeye alifanya kazi ya kusave au alifanya kazi ya kudunduliza, lakini kaka alikopeshwa kwa sababu chanzo kingine cha mtaji ni kukopa kutoka kwenye taasisi. Na yeye anasema alikopa kutoka Pride shilingi 50,000, lakini kwa kuwa alikuwa mwaminifu kurudisha ule mkopo, alipanda akakopa milioni 1, milioni 2, 3,
tatu, nne, mpaka tano. Pride wakafika sehemu wakamkopesha mpaka milioni tano. Sasa kuna fursa nyingi ambazo tayari zipo. Kuna taasisi nyingi, mimi sidhani Pride 1050 kama wanataka uwekezea hati ya nyumba. Hawataki hati ya nyumba. Mtajiunga kikundi, mtaenda pale, mtadhaminiana wenyewe, mtapewa hiyo 1050 mnayotaka. Lakini kikubwa unatakiwa mwaminifu ili uweze kukopeshwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tulijifunza kwamba chanzo kingine cha mtaji ni kukopa kwenye taasisi za fedha. Kwa hiyo wale wanaosema sisi hatuna nyumba, sisi hatuna cha kuwekezea, zipo taasisi ambazo zinaweza zikakopesha bila kuwa na nyumba, lakini ni uaminifu wako na mkajiunga kwenye kikundi tu. Kikundi ndio dhamana yenu na kulipa mkopo ndio dhamana yenu, mkaweza kufanikiwa. Kwa kaka Simu na kushukuru sana. Una jambo lingine ambalo labda unafikiri kwamba ungewashauri wasikilizaji ili waweze kujifunza kutoka kwako zaidi? Unajua mimi mwanzo ninaanza kuja saba saba. Tulikuja mtu akikwambia chakula cha wahi. Lakini tukaanza kuwafundisha hata wenzetu wa Swahili, si nani, hata Wachaga, hata Masai, hata nani, Wahindi, Wahindi nani, wote walikuwa sehemu na wakazipenda zaidi ya Wahaya. Ila saizi hapa tuna kazi ya kufundisha kama hii. Kahawa ya kutafuna hii. Hiyo ndio hajataka kujifunza. Bado hajaanza kujifunza. Lakini haya maharage meupe, saizi wameyapenda kuliko maharage ya kwao. Hata Wachina saizi wanakula sehemu. Aha, hata Wachina nao. Akija Mchina hapa akasema, nikasema hapana, test. Jaribu kwanza usikie. Akishakula sema nipe 5000. Akienda kisha anarudi. Anarudi kununua. Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe senene nilikuwa sili. Nilianza kula nafikiri maonyesho. Niliwahi pata fursa wakati fulani kutembelea maonyesho ya saba saba, nafikiri kama miaka 4 iliyopita. Ndipo nilipoonjeshwa senene na nikala. Na mpaka sasa naweza kula. Unavuri. Kwa hiyo wakati fulani unaweza kuwa umejifungia huko kwenu na vitu, kumbe watu wanavihitaji huku. Sasa usipotoka navyo sokoni watu hawezi kujua. Kwa hiyo wewe hicho kitu mnachopenda kwenye kabila lenu. Kwa mfano naweza nikatoa mfano. Kuna rafiki zangu fulani wa mkoa wa Njombe. Kuna kitu fulani kinaitwa numbu. Ni kiazi fulani chembamba kirefu hivi. Kile kiazi ni tasteless. Lakini sijawahi kukiona kwenye soko lolote la maonyesho kinauzwa. Lakini kule kile kiazi ukila, mgonjwa yote huwa akatai, akipoteza hamu ya kula chakula, wakimpikia kile lazima ale. Yaani mgonjwa yuko kwenye koma, kile kiazi lazima ale. Kiko kama cha asili hivi, lakini wao hawajawa janja kama nyinyi wenzetu wa haya. Mmefanya senene sasa inaliwa kimataifa. Imekuwa ni chakula cha international. Maanake hadi wa China wanakuja hapo na kununua senene. Leo makabila yote tunakula senene. Sisi kwetu senene huwa hawapo, lakini leo tunakula senene. Kwa hiyo huu ndo tunaosema ni ubunifu. Mtu amefikiria kwamba kama sisi wa haya tunapenda, sisi ni binadamu kama watu wengine, kwa nini watu wengine wasipende? Amebuni, amefanya packaging nzuri, amekiweka katika usafi, amezingatia afya ya mlaji, kwa sababu anasema kabisa anatumia mafuta yasiyo na cholesterol. Na wewe ambaye hutaki kutumia mafuta, basi amekukangia hizi nyingine zinazoitwa senene dume. Senene dume, hizi kazile. Hizi zinaitwa senene dume. Hizi zinabanikwa, hazikangwi. Huu ndo ubunifu na huu ndo ujasiriamali ambao tunafundisha. Na hivi ukiona Mungu amekupa, ndo nilisema siku zile, Mungu anatoa mitaji miwili. Anakupa afya, anakupa na muda. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri kufikiria na kubuni. Lakini afya uliopewa na Mungu ikiwepo pamoja na afya ya akili, tumia kufanya mambo ambayo yatakusaidia na utabuni kitu kitakachokuletea maendeleo. Kwa hiyo kaka Kasim, tunakushukuru sana. Tumekuwa na wewe wakati mzuri. Tunakushukuru kwamba sasa senene kimekuwa ni chakula international, chakula cha kimataifa. Sasa kaka Kasim hapa natakiwa mwanze kufikiria namna ya kubuni sasa ili kiweze kupelekwa hadi nje. Si ndio jamani? Kivuke mipaka ya Tanzania, mkifikisha China huko huko. Naomba niongee kitu kimoja. Mimi hapa nimekuja kwenye maonyesho hapa, nimeshachukua barcode. Kwa hiyo umeshapata na barcode. Chakula changu kinaenda hata nje kikapokelewa. Safi sana. Kwa hiyo sasa kaka Kasim anajiandaa kupeleka senene China, anajiandaa kupeleka Kenya, anajiandaa kupeleka mataifa mengine yoyote waweze kula senene. Sasa vipo vitu kama senene vingine navyo tunavitaka vije sokoni, kwa sababu sisi haiwezekani kwa tunatumia tu bidhaa za mataifa mengine.
China sasa hivi wameleta Afrika kila kitu chao, hadi nguo zao za asili zipo huko, vyakula vyao viko huko. Kwa nini na sisi vyakula vyetu visivuke mipaka vikaenda nje? Vikivuka mipaka kwenda nje, hali zetu kakakasi mwanzita kuwa kama zilivyokuwa. Ndio. Na mimi naamini tangu umeanza kufanya hii biashara, mm, mambo yako hayako vile yalivyokuwa. Ndio, ndio. Umebadilika sana na watu wanakuona mjanja, wanaona kakakasi mwa kisasa, maisha yake mazuri, nyumba yake nzuri, watoto wake wako safi kwa sababu tu ya biashara yake ya senene na vitu vya asili kutoka Bukoba. Amefanya mambo na amejiinulia kipato. Kwa hiyo nichukue fursa hii sasa kuwashawishi watazamaji wetu wengine, hasa wasomi wale ambao wamefika vyuo vikuu, ambao wapo miaka mitatu unahangaika kutafuta kazi. Kazi zipo hata kijijini, ukifika kule ukakuta kitu ambacho wanakijiji wanakula, hebu nenda kakiangalie kama msomi, uone namna gani utakifanyia packaging, utainua thamani yake, utauza, utapata faida. Na mtaji kama alivyosema Kakasim, leo hataki kukopa. Alipofika milioni 5 amekopeshwa, hataki kukopa. Kumbe kuna watu wanatafuta mikopo, kuna wengine wameshafika mahali hawataki kukopa tena kwa sababu wana uwezo wa kusimama wenyewe. Kwa hiyo wale ndugu zangu wasomi, twende vijijini. Unajua kuna hadithi moja niliwaisikia, nilikwenda China wakati fulani. Wakasema moja ya mkakati wao waliofanya ili kuwafanya vijana wao waweze kujiajiri, waliwaambia hivi: nendeni vijijini mkakae nao, mkajifunze wanavyofanya. Nyinyi kazi yenu kubwa ni kuboresha kutoka pale wanapofanya kwenye hali duni, fanyeni kwenye hali bora zaidi. Na ndipo palipotokea maendeleo ya China. Walianza kwanza kufanya mapinduzi vijijini kwenye kilimo, na wakaenda wakashirikiana na wanakijiji kwenye kazi zao zile za chini, lakini wao wakaingiza utaalamu zile kazi za chini wakazifanya kisasa zaidi. Na leo China imekuwa ni inchi ya pili duniani kwa kuwa na uchumi bora au kuwa na uchumi mzuri. Inawezekana ni ya kwanza, lakini sasa hivi kwa kweli inatisha. Kwa sababu hiyo tu walifanya mapinduzi makubwa ya uboreshaji na ubunifu kutoka kwenye vitu vyao vya asili mpaka kufanya vitu vikawa bora zaidi. Leo hata Tanzania tunaweza kutumia. Lakini kingine wanachofanya, wakija hapa wanaangalia sana unafanya nini, wanapiga picha, wakienda kule wanabuni mashine wanakuletea. Baada ya kuwa unafanya kwa mikono, wao wanakuletea mashine kusaidia kufanya. Kwa hiyo huo ndo ubunifu ambao unafanyika duniani kote. Kwa hiyo tuombe vijana wetu ambao wamesoma, tunaomba sana tubadilishe mtizamo. Kwa kipindi shafundisha kufanya wiring upya kwenye ubongo, badilisha wiring yako. Ile wiring ya kuajiriwa badilisha, nenda kajiajiri, fanya vitu kwa ubora zaidi, na utaona maisha yako yanakuwa mazuri, utaondokana na frustration, na wewe utamiliki fedha. Na ukitaka kumiliki fedha lazima ufanye kitu kipya. Kama unafanya vitu vile vile wanavyofanya watu wengine, hauwezi kumiliki fedha. Kumiliki fedha, fanya kitu kipya kwa ubora na ustadi mkubwa, ili kipate soko. Na kinapopata soko, manake ukiweza kukiuza, ndipo utakapokuwa na wewe milionea, na wewe utakuwa sehemu ya kuwa tajiri. Asante na washukuru sana. Karibuni tena, tutaendelea na kipindi kingine. Kakasi, nakushukuru sana. Asante sana. Nikutakie kazi njema. Asante sana. Asante. Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani? Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndio Madam Jessica Msamba Tavango. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.